Labda katika hili niendelee kusisitiza kwa kuomba mwenyekiti na waheshimiwa madiwani kuendelea kutoa elimu katika nyumba za ibada, katika mikutano ambayo tunaifanya katika vijiji na kata zetu, endelea kuwasisitiza wananchi, moja, kuacha tabia na mienendo ya ambayo wakati mwingine inaichafua wilaya yetu, sana sana mauaji. Katika kipindi kifupi tumepokea taarifa na tunashukuru sana jeshi la polisi, kumekuwa na changamoto hizo katika kijiji cha Ivigo na kata ya Igosi. Kwenye kata ya Igosi, yeye ni mashahidi kwamba pale ipoteza mke na mme, lakini pia tarehe 1 ya mwezi Julai pia pale tulipoteza mzee mmoja ambaye alitobolewa macho, lakini mpaka sasa tunashukuru kwamba vyombo vya ulinzi, polisi, wamewakamata wahusika wote ambao walifanya hayo matukio. Kwa hiyo tunasubiri sheria, wako katika vyombo vya kisheria, kwa mantiki ya kwamba mahakama itakapomaliza shughuli yake basi tutasikiliza. Lakini nisisitize hili, toe elimu, tuwaelimishe wananchi wetu waache kujichukulia sheria mkononi au kufanya vitendo vya namna hiyo, kwa sababu havijengi taswira nzuri ya wilaya yetu ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo naomba ni swala la utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Nisisitize kwamba halmashauri yetu katika kipindi au wilaya yetu katika kipindi cha kipindi cha kiangazi, hasa kuanzia mwezi wa 8 huu, wa 9, wa 10 mpaka wakati mwingine wa 12, kama mvua zikichelewa, tunakuwa na changamoto ya uhaba wa maji. Kwa nisisitize kwamba tuwaelimishe, tushirikiane kuwaelimisha wananchi wetu sana sana katika vyanzo vya maji, kutunza mazingira. Fahamu ya kwamba wako wananchi wanafanya shughuli za kiuchumi katika maeneo ya Mgate, Malinyi kule kwenye chanzo cha mto huko Wangiwasa. Wamejipanga, na mwananchi yoyote yule atakayeendelea kufanya shughuli katika vyanzo vya maji katika maeneo hayo atachukuliwa hatua. Kwa hiyo tuwaambie mapema wananchi wasilime kule, ili baadaye, Mheshimiwa madiwani, msije mkawa tena mnasema mkuu wa wilaya huku wananchi wamekatiwa mabomba. Hapana, tulishalitoa hilo na ninaomba nisisitize. Lakini pia najua tunakwenda kwenye kiangazi hapa katikati, wakati huu wa mavuno kunakuwa hakuna moto, lakini tunapokwenda kwenye kiangazi, wananchi wakishavuna, basi shughuli ya kusafisha mashamba, kuchoma mioto, tunaomba tuendelee kuelimisha wananchi waache tabia hiyo, kwa sababu wanaleta jangwa katika eneo letu. Kwa nisisitize hilo. Lakini pia wa wananchi ambao wanakaa kule, tunafahamu kule maeneo ya Saja, Uhenga kuelekea Kijombe, kuna shughuli ya kukata miti sana kwa ajili ya mkaa, na mkaa wenyewe unaenda Makambako. Sasa kuna pikipiki nyingi pale. Pia pale TFS wataimarisha kuzuia hizo shughuli ili tuendelee kutunza mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingine ni usimamizi wa miradi. Niwapongeze madiwani, nyie watendaji wote wa halmashauri chini ya mkurugenzi, kwamba katika miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa katika halmashauri yetu, sasa tunakwenda katika standard ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nisema asanteni sana kwa ushiriki huo kwako wewe mwenyekiti na timu yako ya waheshimiwa madiwani, lakini pia kwako mkurugenzi na timu yako ya wataalamu wa
kuhakikisha kwamba miradi inakwenda vizuri, lakini pamoja na kupokea fedha ambazo mnaenda mnazisimamia vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nipongeze wewe pamoja na madiwani na mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika mwaka wa fedha uliopita 25/26 kwa ukusanyaji mzuri wa mapato. Hongereni sana kwa hilo. Mmevunja rekodi tena. Hii inaonyesha ni namna gani halmashauri yetu na wilaya yetu tulivyoshikana na kuungana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyojiwekea ya ukusanyaji wa mapato na kuvuka bajeti ambazo tumekuwa nazo. Hongereni sana katika hilo, maana kwa mwaka wa fedha uliopita hakika kukusanya bilioni 9.5 si kazi nyepesi, ni kazi ambayo uliweka vyanzo vizuri vilivyotufikia hapa. Lakini niendelee kusisitiza kwamba bado wananchi wanayo changamoto ya bei ya mazao ambayo pia walipima. Tunalitambua hilo kama serikali na serikali inaendelea kuifanyia kazi, na pindi ambapo waziri wa kilimo atakapotamka, tunafahamu kwamba alivyokuwa kwenye ziara yake kule Mbozi, alitamka kwamba serikali itajipanga kwa ajili ya kununua haya mahindi. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria tamko hilo la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingine ambalo ni pongezi ambayo kwa kweli nishukuru sana namna ambavyo halmashauri ilijipanga kwa ajili ya kushiriki 8/8 kule Mbeya. Mlituwakilisha vizuri nyie madiwani, lakini watendaji. Tuwashukuru sana idara ya kilimo kwa kazi kubwa mliofanya, na hatukung'ara tu Mbeya, lakini tuling'ara mpaka taifa. Leo nimemwona hata ndugu yangu pale DC. Imani yangu kwamba kung'ara kwa namna hii kutaendelea zaidi na zaidi. Lakini pia katika kilimo na katika idara hii, pamoja na kwamba tulishiriki, tunajua ya kwamba Ludewa wameendelea kuwa namba 1. Ni imani yangu pia na sisi kama halmashauri tutaendelea kujipanga kwamba kikanda mae itokee na sisi tuongoze, au vipi ndugu zangu? Lakini jambo lingine ambalo nitoe angalizo au niombe idara ya kilimo na mifugo, nimepita kwenye mifugo yetu, sana sana ng'ombe hawa wa kienyeji. Kwa kweli sasa ukoo wa ng'ombe tulionao wa kienyeji hapa, jamani, wakati vingine unaviangalia utafikiri vikizaliwa vikiwa vidogo vile ving'ombe, yani kama vimbuzi, yani vidogo hata vikikua. Sasa wakati mwingine unakisubiria labda mwaka ujao, yani tupo. Sasa niombe tuangalie namna ya kucross ili wakulima wetu hawa na wafugaji hawa wapate mifugo ambayo ni mizuri, hata kama ni ng'ombe wa kienyeji, lakini sio ng'ombe ambao tunao. Nafahamu mkurugenzi, wewe umekaa maeneo yenye mifugo, iwe ni kule. Sasa hawa nafikiri tulionao ni kama wa kule kwenu vile vidogo, lakini kule ulikokaa Shinyanga, Kagera, Tabora, kuna aina ya ng'ombe ambao at least hata mtu akimfuga miaka 2 anafaidika. Kwa hiyo tuangalie, mkurugenzi, najua hii ni field yako, uko vizuri sana katika hii kucross, kupata hata kama tutapata ni madume ambayo wata cross na hawa wa kwetu, tukapata mbegu bora, ili hata kama miaka 3-4, mwenyekiti, baraza lako hili la madiwani litakumbukwa kwamba mlifanya jambo kubwa pamoja na mengi ambayo mnayafanya katika madamu ng'ombe wanastawi, lakini tupate ng'ombe walio bora. Na ukitaka kulishuhudia hili, nenda kwenye majosho, wewe shuhudia ng'ombe wanaokuja. Yaani hii ni waombe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingine ambalo nawaomba sana ni kwamba timu hii wametangaza kwamba tunaweza tukawa na mvua za El Nino mapema iwezekanavyo. Watu
ni wasii wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe, Mheshimiwa madiwani, tuendelee kutoa elimu kwamba wananchi katika kipindi watakachokuwa wanaandaa mashamba, basi wasiandae mashamba maeneo ambayo ni mabonde ambapo wanajua maji yanapita. Kwa nini? Kwa sababu wakilima karibu na mabonde sana, maana yake hayo mazao hawatapata. Lakini lingine, tuendelee kuwasihi wananchi waendelee kuimarisha makazi yao, sawa, nyumba zao. Lakini pia ndugu zangu wa TARURA, tuendelee kusafisha katika madaraja, kuhakikisha kwamba madaraja yetu yanakuwa katika kipindi hiki hayana miti, hayana majani, hayana magogo, ili mvua zitakapokuja yasije yakatuletea changamoto kama tulivyoipata pale Ikwega na tulivyoipata pale Ilembula na pamoja na Kanani na maeneo mengine. Kwa naomba tudumishe katika hayo maeneo, tuimarishe, kufanya usafi kwa kiwango kinachotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru sana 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 wewe binafsi kwa nafasi ulionipa, lakini liko la mwisho ambalo ni utatuzi wa changamoto au za wananchi. Nafahamu katika kipindi hiki zimekuwepo changamoto za wananchi, ambao ni washukuru waheshimiwa madiwani watendaji kwa kushirikiana kuanzia ofisi za vijiji, kata mpaka wilaya, namna tunavyoshirikiana katika utatuzi wa kero na changamoto za wananchi.